Lakini fahamike kuwa awali serikali ilikuwa ikitoa huduma ya msaada wa kisheria kwa watuhumiwa wanaoshtakiwa kwa makosa makubwa kama vile ya mauaji, kuua bila kusudia na uhaini. Huduma hiyo kwa muda mrefu ilikuwa ikitolewa na mahakama kuu pekee. Asasi mbalimbali za kiraia zilikuwa zikitoa baadhi ya huduma za kisheria, kuanzia ushauri wa kisheria na uwakilishi mahakamani. Kazi hii ilikuwa ikifanywa pasipokuwa na utaratibu baina ya taasisi hizo na serikali. Utaratibu uliokuwa ukitumiwa na asasi za kiraia kwa kiasi kubwa ulitegemea wafadhili ambao si wa kudumu na wenye matokeo ya muda mfupi. Hivyo, kutokana na ongezeko la wahitaji, idadi ya watu wa huduma wa msaada wa kisheria na wasaidizi wa kisheria, serikali ililazimika kuanzisha mfumo huu ili kuboresha huduma hiyo ya kuwasimamia na kuwaratibu. Kwa mantiki hiyo, sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017 ililenga kuweka mfumo madhubuti na endelevu ambao utaziba ombwe lilokuwepo na kutoa suluhisho la changamoto zilizopo na kuhakikisha kuwa huduma ya msaada wa kisheria nchini inaleta matokeo chanya kwa ustawi wa wananchi, na hasa wale wa vijijini na wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za uwakili. Pamoja na sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, suala la upatikanaji wa haki linahusisha masuala kadhaa katika jamii yetu, mojawapo ikiwa ni lugha inayotumika katika taasisi za upatikanaji wa haki nchini. Serikali, katika kupunguza changamoto ya upatikanaji wa haki zinazotokana na matumizi ya lugha ya Kiingereza katika mahakama na sheria zetu, kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano ilipitisha sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali, ya The Written Laws Miscellaneous Amendment Act number 1 of 2020. Pamoja na mambo mengine, sheria hii imeitambua rasmi lugha ya Kiswahili kama lugha rasmi ya sheria nchini Tanzania na kuelekeza sheria zote kutafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kipekee nipende kutambua mchango wa taasisi ya LSF kwa kutoa ushirikiano kwa serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria katika kuhakikisha sheria zinatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na zoezi hili ambalo bado linaendelea kwa sasa linafanikiwa kwa ufanisi mkubwa, na tunawashukuru sana kwa niaba ya serikali LSF. Watu wengi ambao tunalenga kuwasaidia, kwanza tunawasaidia kwa sababu hawajui sheria, lakini inakuwa mtihani kwao zaidi pale unapokuta hata lugha inayotumika pia na yenyewe hawaifahamu. Kwa hiyo initiative hii ya kutafsiri sheria zetu tukatumia lugha zote ya Kiingereza na Kiswahili ni hatua kubwa sana katika kuwasaidia hawa ambao tunataka kuwalenga. Kwa hiyo niwapongeze LSF, mna huko nako mmetia mkono wenu, hongereni sana. Lakini nafahamu kwamba nyuma yake kuna wadau. So development partners, would like to thank you for supporting the interpretation of our laws and to be used in our courts in the Swahili language. So we thank you and keep up on supporting this direction.